Nda Franco Tieno. Siku kama ya leo mwezi ujao wa Kenya watakuwa kwenye shughuli muhimu ya uchaguzi mkuu. Uchaguzi uliowavutia wagombea wa nyadhifa mbalimbali ukiwemo wadhifa wa rais wa jamhuri. Agosti tarehe 8 ikiwa ndo siku iliyotengwa na tume ya uchaguzi na mipaka IBC kwa wapiga kura nchini kutekeleza wajibu wao wa demokrasia kuwachagua viongozi. KTN News imebaini kwamba Wakenya wanaisubiri siku hiyo kwa hamu na ghamu, waliojiandikisha kuwa wapiga kura wakiwa na subira na kumwomba Mwenyezi Mungu kuwapa uhai kuiona siku hiyo. Siku hiyo kila mtu amke mapema, kwa sababu nimejiandikisha ili niweze kutosheleza haki yangu ya kikatiba. Nilichukua kura na nitapiga kura mwezi wa 8. Nitapendekeza watu wengine wapige kura. Saa 12 tarehe 8 mwezi wa 8 saa 12 nitafunga kazi yangu. Mimi nafanya kazi ya matatu. Nitafunga kazi yangu niende nikapige kura. Kama wazingishi tumejiandaa kuchagua wale viongozi ambao sisi wenyewe tumeona wanatosha. Kwa tarehe 8 tumechiandaa vilivyo kupiga kura chubili. Lakini from president only to chubili, the other one we are deciding. Chana vile walitoa maamuzi na mipangilio ikasemwa inafuatu haraka, sioni kama kuna kitu itasuia. Sisi kama wananchi tuko tayari kabisa kwa uchaguzi kwa mwezi ujao. The country iko tayari kwa election. 30 days is too long. Kenya tuko tayari kufanya uchaguzi. Sikukua ni wengine wanarudisha hiyo mambo nyuma. Tungesema hiyo mambo hatutaki kuyasikia. Kenya iko tayari. Hapa Nyeri hatuna ugomvi wowote. Tunagojea tu siku hiyo ifike. Sisi kama wakazi wa Kisumu tumejiandaa vilivyo tarehe 8/8 ya kwamba sisi tunataka mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. Tuo natarajia tutapiga kura kwa amani na tutaishi kwa amani bila fujo. Tume ya uchaguzi na mipaka IBC inacho kibarua cha kusimamia uchaguzi huu kwa njia huru na haki, Wakenya wakiwa washiriki wakuu kwenye kura hizo, mchakato ambao utafika na kupita Kenya kibaki taifa moja, taifa la Wakenya wote. Franco Tieno, KTN Leo Wikendi. Na mtazamaji, ni wakati wa kupata mapumziko mafupi na kisha nikirejea tutakuwa na makala ya Tembea Kenya, ambapo hii leo tunatembea katika kaunti ya Homa Bay ambapo wakazi wa huko wanatumia chemichemi.